Ground Day, kila mwaka tarehe 17 mwezi wa sita tunasherekea hii sherehe ambayo tunaita World Desertification and Drought Day. Na leo Laikipia County Governor imeingia katika ramani ya dunia as the host county to commemorate the World Desertification and Drought Day. Na hii global event ni muhimu kwa sababu ina raise public awareness kwa mambo ya desertification, mambo ya land degradation na vile janga inaendelea kutuumiza. Na Mayena community leo imetuonyesha kwamba it's possible, it's doable na it's scalable. Hii miradi ambayo wamefanya hapa kuonyesha, hii miradi inaweza fanywa katika arid and semi-arid lands kote duniani. Tayari kuna a strategy ambayo tumedimepeleka kwenye baraza la mawaziri. Tumeanzia ule mumea wa matenge ama prosopis. We have a strategy and we are going to move into a fully fledged policy on how to deal with invasive species, kwa sababu beyond matenge kuna opuntia, kuna zingine nyingi ambazo zimeleta shida. But we are also focusing, Mheshimiwa Governor, on utilizing these invasive species or managing through utilization. Tumeonyeshwa sasa hivi kwamba opuntia we can work on it and turn it into animal feed. The same thing for prosopis, it supports a lot of value chains. Opuntia, mimi hata nimekunywa juice ambayo inatoka kwa opuntia, na PS Musai aliniambia hata wine inatoa wine, si ndio? So tukio, if we approach it from all these different dimensions, then we can be able to deal with it, na pia I support value chains, especially the one on fodder for our wildlife. Mi, kwa ile mambo tumeongelea leo ya desertification, ya drought, ya flooding ambayo imetuaffect tukiwa inchi, mambo ya ecosystem restoration and the need to deal with climate change, I don't think anybody can argue about the need for that. And therefore, that is why I'm very passionate about making sure that our approaches really do work. And I want to challenge just the organizations that are here today. Please take the challenge. Before we come together again for the next environmental global activity, let us do the demo that we have seen here. Kila mtu siachukue kipengele yake. Mmea unaitwa opuntia. Najua kwamba nilianza kupigana naye 2017, nikapigana naye through mechanical and introduction of biological support tuone ya kwamba kama we can eradicate. Hiyo ni yule mmea mmoja umeharibu and it has degraded at our area. Na kwa sababu wewe waziri ndio uko na hawa watu wote NEMA, uko na watu wa NETFAD na hawa wengine wote, tafadhali tunakuomba ya kwamba let's join effort, let's put more resources so that in the effort of trying to eradicate, to improve our and doing restoration of our ridgelands, let us eradicate opuntia and we can explore all other opportunities kama vile tumeonyeshwa pale ya kwamba opuntia tunaweza kuitumia na jingine ikuwe ya faida kwetu.